Nadhani with the time we have, I can only take like two more speakers, then we summarize. Next speaker, sir. Wait. Honorable member Kuja. Oh, thank you very much. Shika hizo. Shika hizo kushikizo zingine. Shike. Zimuni shike. Data hiyo. Shika hiyo. Shika hizo zingine. Nipe mata. Mata iko wapi? Wacha tu. Ako na agenda? Wapi mata? Leta hapa mata. Honorable members wanataka kuongezea mshahara. Kwa hiyo uchumi yenye tuko. Yes. Wanataka kuongezewa. Soma hizo. Ya pili. Yes. Kuna guarantee president timeline ya 1 year nyambia watu wampe hiyo 1 year ikiisha atakuwa ameshughulikia mambo ya unga. Mm-hmm. Alafu ya mwisho Penina Malonza alitemwa na committee. Yes. Alafu akapitishwa. Yes. Na plenary. Yes. Kuna watu walininiwa mahali, waliitwa mahali wakaambiwa wampitishe ama ni nini ilifanyika? Thank you. Thank you bwana speaker sir. The media fraternity and the all Pakapenjas. Good evening. Okay, ni asante sana. Nimepata miswata ambayo umeleta mbele ya. Sawa. Okay, ni asante sana. Nimepata miswata ambayo umeleta mbele ya hii honorable parliament. Nitaenda moja kwa moja, point number one. Mnasema ya kwamba, Malonza alikuwa, walifanya vibaya kuelect Malonza. Wacha ni kuambie, safari ya kuenda ikulu, sio safari rahisi. Baba alijaribu kuenda ikulu, lakini hakufika. Ni kwa nini? Wewe. Wewe nyamaza hapo. Can you keep quiet? You keep quiet wherever you are. And you give me time. I want to talk. But the speaker said maintain silence in the house. Sawa. Wewe waje nikuambie. Order. They are protected. They proceed. Well protected. Thank you bwana sa. Na nasema hivi. Ukienda safari mpaka uchukue watu ambao unatembea nao. Uwezi kutembea kuchukua mtu yeyote. Kwa hivyo Malonza ni mmoja wao wale ambao bwana Ruto alichukua kutembea naye ili afike safe house na akae mzuri. Nitaongea duka yote ambayo ninaweza. I'm very good in any language. I can speak any language. I can drive my point using any language, my friend. Sawa sawa. So Malonza ako sawa. Na kabla hajaanza kufanya kazi, msichaji Malonza. Malonza anaweza kufanya kazi. Mpe muda akae kwa ofisi. Atafanya kazi ni mtapenda na kazi yake. Order. Mimi sioni kwa nini mnaanza kubaika. Mnababaika nini? Kwani nyinyi mpendi wa mama? Kwani mama akiingia kwa ofisi mnaanza kuwa na tumbo choto kwa nini? My friend, mtanyamaza mahali mlipo. Kama mlishindwa mnyamaze. Next point. Next. Okay. Please desist from stroking emotions in this house. Yes. Just go strictly to the point. Proceed. 1 minute. Okay. Let me go on. Ruto kusema kwamba apewe siku 100. Ruto kusema kwamba apewe 1 year ku reduce. Yes. 1 year ku reduce pay ya unga. 100 days. Wewe unaweza kula huo. Your time. Yes. So yeye akituambia ukweli amtaka kusikia. Nyinyi mnapenda watu ambao wanaodanganya. Let me tell you,
Ruto is very smart. Very smart indeed. Yes. When it comes to politics. Yeye kiwambia anahitaji hizo siku ili reduce bei ya unga hadanganyi. Ni kwa nini? Yeye ameingia kwa ofisi na akapata hiyo ofisi hamna pesa. Na nyinyi mlizoea wale ambao walikuwa hapa awali. Mliona wakarudisha bei ya unga tulipokuwa tunakaribia uchaguzi mkuu. Immediately kuchakuana hiyo bei ya unga ilishuka chini. Kwa nini? Mlikuwa mnadanganywa. Ruto hata wadanganya, anawaambia ukweli na ukweli kabisa. Wewe bwana. Nimbe time. No, you don't have time when they're making noise. Make sure that they are silent. That is stopping me. Your time is up. But I'm going to continue with this honorable next speaker. Thank you very much. Mutazoe na muzoe kabisa. Order. Yes, Mr. Speaker, proceed.